Jina lako takatifu mfalme, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Utukufu na heshima ni vyako Bwana, wasahili heshima na utukufu Jehova. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Jehova. Oh, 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 oh. Utukufu na heshima vyote ni vyako Bwana. Thank you Jesus. Wastahili, wasahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni. Come on. Ulikutukomboa wasahili, uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
ukashuka kutukomboa. We worship you, Jesus. Thank you for your blood, Jesus. Thank you for your blood, Lord. Thank you, Holy Spirit. Sema utukufu na heshima. Utukufu na heshima. Inua mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Yote ni vyako wewe. Wastahili. Wastahili. Uliacha enzi yako. Enzi yako na mamlaka yako mbinguni. Ukashuka, ukashuka, tukomboa. Wastahili. Sema tena utukufu na heshima. Utukufu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Yote ni vyako wewe. Wastahili. Wastahili. Uliacha enzi. Uliacha enzi yako. Na mamlaka. Hallelujah.
kuwa na mauti. Leo umetuponya, wewe ni Mungu wa ajabu. Katikati ya miungu kuna Mungu aliye kama wewe. Asante Jehova kwa ajili ya siku hii ya pekee uliyoifanya. Mioyo yetu imejawa na shangwe na shukrani, nasi tunakuadhimisha mfalme wa falme. Baba asante kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu wanaotusikia kwa njia ya YouTube, wanaotufuatilia kwa video kwa njia ya YouTube dunia nzima. Lakini asante kwa ajili ya wasikilizaji hao wanaotusikia kwa njia ya radio. Baba ninawaombea wote kwa majina yao. Ninawafunika na damu yako ya thamani na neno mema. Ninasimama kinyume na kila maroho ya makwazo waliokutana nayo mchana huu wa leo, makwazo ya kila namna, maumivu ya kila namna, majeraha ya nafsi wanayotembea nayo, na ipitisha damu ya Yesu Kristo. Ninavunja hivyo vifungo na laana, maagano yote ya kuzimu, kila ghadhabu na hasira. Tunavunja matambiko, maapizo, manuizo, hekima yote ya kuzimu tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Maroho ya uharibifu, maroho ya mpinga Kristo, na kila ghadhabu walizobeba nafsini mwao tunazivunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba tunaipeleka damu ya Yesu Kristo inenayo mema, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tunazipatanisha nafsi za wasikilizaji wetu na damu ya Yesu Kristo. Tunawapatanisha na neema ya msalaba, tunawapatanisha na madhabahu asubuhi jioni ya leo. Nguvu yako ya kimbingu ikapate kuonekana, e Bwana. Damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote, na mabaya wanayosema katika maisha yao, yawe ni magonjwa au ni laana au ni mateso au ni chuki au ni ghadhabu au ni maumivu au ni hasira au ni chuki au ni vinyongo, chochote kinachosema mabaya kikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafitinisha kila kusudi la adui kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Maumivu yanayosema mabaya katika miili yao, yawe ni magonjwa ya kisukari au pressure au magonjwa yoyote yale yanayosema kwenye mifupa na nyama na mifupa na mishipa na chembe za damu, maumivu yote toeka kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaachilia roho ya uzima na neema yako ya kimbingu ikae katikati yetu. Useme na mioyo yetu, e Bwana, uifunike ibada hii na nguvu yako ya ajabu, ufikie ulimwengu na nguvu itokayo madhabahuni pako, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen. Alafu inua mkono wako mpigie Mungu makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma, na tunapotafakari katika siku hizi 40 za Kwaresma, katika siku hizi za majivu, toba iletayo ondoleo la dhambi. Hebu tafakari pamoja nami moyoni mwako, ukizingatia sana wakati huo Kwaresma, unapoimba pamoja nami korasi hii. Hebu inua mkono wako na tafadhali abudu pamoja nasi katika korasi hii inayotutafakarisha juu ya Kwaresma. Futa dhambi zangu kwa damu yako, hasira ya Mungu iniondoke, machubuko Yeah.
Na mkono wako juu mwambie Bwana, thank you Jesus, uliangikwa msalabani kwa ajili yangu. Muda mwingi nilipotea, wala sikufahamu thamani ya msalaba wako. Oh, sikufahamu msalaba wako Bwana, wala aliyenifilia Golgotha, kila siku itwapo leo. Ninayo heshima na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika uwepo wa Mungu wetu katika ibada hii ya jioni, ibada ya pekee sana ambayo Mungu wetu analituma neno lake, na kwa hakika halitamrudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono tena mpaka kule kabisa, alafu tumpigie Mungu wetu vigelegele na makofi mengi. Ninawashukuru sana ninyi ambao mmepata nafasi ya kufika katika nyumba ya Bwana jioni ya leo. Lakini nitumie fursa hii kuwakaribisha wote wale wanaotusikia kwa njia ya radio, ambao wanatusikia kwa njia ya radio, radio yetu ya Diocese, Radio Upendo 107.7 FM, na ibada hii ya Evening Glory inarushwa kutoka usharika wa Kijitonyama. Ni ibada ambayo inafanyika kila siku saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini tuna ibada pia ambayo ni asubuhi, ibada ya Morning Glory inayoanza saa 11:30 asubuhi mpaka saa 12:30, na baada ya hapo watu wanaweza kupata wasaa mzuri wa kwenda makazini baada ya kuomba. Ninawakaribisha sana wale ambao wanatusikia pia kushiriki pamoja nasi katika ibada hizi. Lakini pia ninaona watu wengi wanateseka barabarani na foleni sana, hasa wakazi wa Mbezi Beach, wakazi wa Tegeta pamoja na Boko na Bunju, muda mrefu asubuhi wanapokwenda kazini, lakini pia muda mrefu sana jioni wanaporejea kutoka makazini. Ninaomba tu acha kuteseka, ni muhimu sana kufikiri kushiriki ibada pamoja nasi, na baadaye utaondoka foleni ikiwa imepungua na unajikuta unafika wakati unaokubalika. Kwa hivyo ninawakaribisha pia wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube mahali pote duniani. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake engineer Gulak Mush ambaye amekuwa akituhudumia katika ibada hii. Kabla ya kumleta mtumishi wa Bwana, ngoja nitangaze pale nje pana nakala za DVD, mafundisho
ya ibada hizi na mfululizo wa mada hii katika siku hizi 40 za Kwaresma. Tumekuwa na mada inayosema anwani yako, your address, namna ambavyo Adamu alipoteza anwani lakini Yesu amekuja kuirudisha anwani ya mwanadamu. Na tumewaomba wa theolojia bingwa mbalimbali ambao wamesimama katika kutoa mada na kuzungumza juu ya kichwa hiki. Na tunashukuru Mungu wiki hii tunaye mwinjilisi na engineer Gulak Mush ambaye ameendelea kusimama katika zamu hii akipokea kutoka kwa mchungaji Mwambeta, Professor Mwambeta kutoka Mbeya. Lakini pia wiki ijayo Jumatatu nitaendelea tena kwa neema ya Mungu. Basi nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kumleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana jioni hii ya leo. Tungempigia Jehova makofi wale ambao tunabarikiwa na Jehova. Amen. Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo ule mlango wa 14. Tutasoma mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo mlango wa 14 mstari wa 15 tutasoma mpaka ule mstari wa 21. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu. Hata alipokuwa jioni, kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimuendea wakisema, mahali hapa ni nyika tupu na sasa imekwisha pita, na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili. Akatazama juu mbinguni akabariki, akaimega ile mikate akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao walikula, waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni nyingine njema ambayo tuna uhakika tena unaenda kusema nasi kwa lugha ambayo tutaielewa na kwa namna ya tofauti ya jioni ya leo. Roho Mtakatifu, karibu, chukua nafasi yako ya kwanza, tufundishe upendavyo kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana, tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mengi mengi kabisa. Na tupungiane namna hii kwa ishara ya kusalimiana. Kanisa, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni nyingine ambayo ameendelea kutupa neema ya kuendelea kuja kwenye madhabahu yake na kumsikia. Na wale ambao tunaendelea kusikiliza kutoka mahali, tunaendelea kumuona Mungu kwa namna ya tofauti katika kichwa ambacho Mungu ametupa katika siku hizi 40 za Kwaresma kwa habari ya anwani yetu. Na tumeanza kichwa kidogo hapa ambacho kinasema, ukaguzi wa faida ya anwani yako katika mazingira. Ukaguzi wa faida ya anwani yako katika mazingira. Your address impact assessment to the environment. Lakini jioni ya leo tuna kichwa kidogo kinachosema, ketisha makutano. Hebu mwambie jirani yako, ketisha makutano. Mwambie tena, ketisha makutano. Na tumeweza kuanza mistari mbalimbali, tulisoma kile kitabu cha Matendo mlango wa 9 wakati tunaanza kukagua juu ya faida ya anwani katika mazingira, anwani ambayo Mungu amekuwekea katika maisha yako. Na tumeweza kuona mtumishi wa Mungu Dorcas alivyokuwa ni mwanamke ambaye ndani yake amejaa matendo mema na ametoa sadaka nyingi kwa ajili ya wahitaji. Na tunamuona Dorcas akifa, lakini wale watu ambao wamefaidi au address ya Dorcas imegusa maisha yao,
walianza kusimama na kumfuata Petro na kumuambia, kwa sababu ya haya mambo ambayo huyu mtu ameyatenda, haimpasi huyu mtu kufa. Na walikuwa na vithibitisho. Biblia inatuambia walikuwa wameenda wamevaa kanzu alizozishona Dorcas katika kipindi cha uhai wake. Na tunaona jinsi ambavyo matokeo mazuri ya adresi ya Dorcas ilimsababisha akafufuka, kwa sababu ya jinsi ambavyo adresi yake iligusa maisha ya watu. Lakini tulipoangalia kwa undani juu ya kukagua faida ya anwani yako katika mazingira yanayokuzunguka, tuliweza kuangalia jambo la kwanza ambalo ndilo tunaendelea nalo hata jioni ya leo, hatujaondoka hapo, ambalo linasema anwani yako inakudai wewe kuwa mtatuzi wa matatizo. Anwani yako inakudai wewe, inadai wewe kuwa mtatuzi wa matatizo. Na tumetasoma Mathayo mlango wa 14 huu mstari wa 15 mpaka 21 tuweke kama msingi wetu wa kusimamia wakati tunajifunza jambo hili. Msingi wetu wa kusimamia kutoka kwenye neno la Mungu wakati tunajifunza juu ya anwani inavyodai wewe uwe mtatuzi wa mambo. Lakini tunaona kwenye hii mstari habari za wanafunzi pamoja na Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake, na akawa anahubiri kwa watu wengi. Biblia inatueleza pale mwishoni mstari wa 21 kwa habari ya watu waliokuwepo pale, walikuwa ni zaidi ya watu 5000, kwa sababu anasema walihesabiwa wanaume walikuwa 5000, lakini hawakuhesabiwa wanawake wala watoto. Na sisi tukakubaliana asubuhi ya kwamba wanawake na watoto walikuwa wengi kuliko wanaume. Hebu tupungiane kanisa. Maana yake tuna uhakika ya kwamba wale watu waliokuwa katika ule mkutano Yesu aliokuwa akihubiri pale walikuwa zaidi ya watu 10000. Lakini Yesu wakati anawahubiria, jioni ilipofika, wanafunzi wake wakamtazama, wakamfuata Yesu, wakamwambia, "Bwana mkubwa, waage makutano ili waende wakajitafutie chakula vijijini mwao, wakajinunulie vyakula." Jambo la kwanza ambalo tumeenda nalo, hoja ya msingi tuliyoiona hapa, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajaribu kukwepa majukumu ambayo ni ya kwao. Wanajaribu kuyakwepa majukumu na kuyapeleka hayo majukumu kwenye mazingira. Na wakati ambapo Yesu yeye haoni utatuzi wa matatizo ya wale watu ya chakula yakiwa kwenye mazingira, bali anaona utatuzi wa matatizo ya wale watu ukiwa ndani ya wanafunzi, ndipo alipowaambia wanafunzi, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Hoja ya pili tukaiona hapa ya kwamba Yesu alikuwa anakiona chakula cha kulisha watu zaidi ya 5000 ndani wanafunzi ambao wao hawakioni. Yesu alikuwa anaona chakula cha kuwalisha watu 5000 na zaidi, lakini wale watu ambao Yesu anaona hicho chakula ndani yao, wao hawaoni ndani yao kama amebeba hicho chakula. Lakini hoja nyingine ambayo tumeitafakari asubuhi, tumeona jinsi ambavyo ukimpelekea Yesu vichache, ana uwezo wa kuvizidisha na vikaweza kutosha zaidi ya watu 5000. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma asubuhi wakati tunasema Yesu aliposema nileteeni hapa, nileteeni hapa. Yesu aliposikia kuna mikate mitano na samaki wawili, wakina Petro na wenzake walikuwa naona ni vitu vichache sana. Lakini yeye Yesu alikuwa anaona ni vitu ambavyo vinaweza vikatosha maelfu ya watu wakala wakashiba, kwa sababu ndani yake ana uwezo wa kuviongeza, ana uwezo wa kuvizidisha. Ndipo alipowaambia nileteeni hapa hiyo mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo tukakubaliana asubuhi ya kwamba haijalishi unavyo vichache kiasi gani, haijalishi vinaonekana ni vidogo kiasi gani, ukivipeleka kwa Yesu anaweza akaviongeza, akakusaidia vikatosha kwa ajili ya mahitaji yako unayohitaji. Kanisa, haleluya. Wapendo, haleluya.
Lakini jioni ya leo nataka tusogee mstari mwingine ambao Biblia inasema, akasema nileteeni hapa, akawaagiza makutano waketi. Hebu sema akawaagiza makutano waketi. Sasa kwenye kitabu cha Marko mlango wa 6 mstari wa 41 anasema akawaambia wanafunzi wake awaketishe makutano. Hapa anasema akawaamuru, lakini hapa kwenye kitabu cha Marko 6:41 anasema akawaambia wanafunzi wake wawaketishe makutano, wakawaketisha makundi makundi. Sasa twende pamoja, na hapa ndipo tunataka tuanzie jioni ya leo. Yesu anasema muwaketishe makutano. Makutano waliopo ni makutano ya watu zaidi ya 10,000 ambao wamekusanyika na wana njaa. Mwambie jirani yako, na wana njaa. Na wana njaa kiasi ambacho hata wakina Petro wamewaona walivyo na njaa. Yesu anasema waambie makutano waketi. Lakini mkononi mwa Yesu ana mikate mitano na samaki wawili. Wakati Yesu anasema waketisheni makutano, kwa lugha nyingine waweke tayari kwa ajili ya kula, waweke tayari kwa ajili ya kupata chakula. Nina uhakika watapata chakula. Lakini Yesu, mbona una mikate mitano na samaki wawili? Ukisoma kwenye Marko mlango wa 6 walihoji wakasema, tupate wapi mikate ya kuweza kuwatosha watu wote hao? Lakini Yesu anawaambia waketisheni makutano. Mwambie jirani yako, waketishe makutano. Yesu amewaambia waketi, huku ana mikate mitano na samaki wawili. Kitu gani ambacho Yesu alitaka kutuonyesha? Alitaka kutuonyesha ya kwamba ndani yake alijua yako majibu ya chakula cha watu zaidi ya 10,000. Naomba tuende pamoja. Yesu alijua na alikuwa na uhakika ya kwamba ndani yangu, adresi yangu inasoma ya kwamba watu hawa lazima wale chakula. Haijalishi mkononi mwangu nina mikate mitano, haijalishi mkononi mwangu na samaki wawili, hawa watu watakula na watasaza. Imani hii ilikuwa ndani ya Yesu. Uhakika huu ulikuwa ndani ya Yesu. Kwa lugha nyingine, huu uhakika walitakiwa kuwa nao wanafunzi pia. Lakini bahati mbaya sana, wanafunzi hawakuwa na huu uhakika. Kwa sababu walipoona watu wana njaa, walikimbilia kuwapa njia ya kwenda kutafuta chakula peke yao. Lakini Yesu anawaketisha makutano. Unisikilize mtu wa Mungu. Sijui wewe una makutano wangapi. Yesu alikuwa nao mbele yao wanaume 5,000. Mimi sijui mbele yako unao makutano mangapi. Asubuhi tulisema mletee Yesu. Ukishamletea Yesu, ketisha makutano. Ukishamletea Yesu samaki wawili na mikate mitano, ukamwambia Yesu, hiki ndicho ninachokipata kwa halali, hiki ndicho ninachokipata kwa njia ya halali, kwenye biashara hii, kwenye mshahara huu, kwenye kampuni hii, katika taasisi hii, kwenye eneo hili, katika mradi huu, hiki ndicho ninachokipata. Lakini Bwana, ninakuletea Yesu. Wewe ninakuletea, maana umeagiza nikuletee. Ninaomba ukibariki. Ukishampelekea Yesu akibariki, ketisha makutano. Usiangalie ni wangapi, wewe ketisha makutano. Mwambie jirani yako, wewe ketisha makutano. Usipoketisha makutano, huwezi ukapata cha kuwapa makutano, wala huwezi ukapata kitakachobaki. Hebu tupungiane kwanza. Tunaenda taratibu jioni ya leo. Ninatamani sana Mungu atupe neema ya kuweza kuelewa. Yesu anaketisha makutano wakati ana vichache, lakini ana uhakika adresi yake
inasoma problem solver. Kwa sababu adresi yake inasoma mtatuzi wa matatizo, hana mashaka na kundi la watu liloko mbele yao, hana mashaka na wahitaji wanaomtazama, hana mashaka ni wangapi. Yeye anachojua ni nao uhakika ya kualisha hawa watu. Twende jambo lingine, ukiendelea ule mstari unaoendelea anasema, akatazama juu mbinguni akabariki, akamega ile mikate akawapa wanafunzi wake. Hebu sema akamega ile mikate. Mshike jirani yako mwambie akamega ile mikate. Hapa mchungaji, hapa utusaidie vizuri. Yesu hata kipindi kile ambacho alikuja kukaa na wanafunzi wake wakati anakula chakula cha Bwana, Biblia inatuambia akaumega mkate akawapa. Muulize jirani yako, kwa nini Yesu anamega kwanza? Kanisa, haleluya, hebu tupungiane kwanza. Kwa sababu mtumishi wa Mungu, tusaidiane tu. Kwa sababu kile chakula ambacho Yesu alikuwa anawapa wanafunzi wake wakati anakaribia kwenda msalabani, Biblia inatuambia akaumega mkate alafu akawapa. Na hapa anatuambia alipoinua ile mikate mitano na samaki wawili akaibariki. Baada ya kuibariki, alimega ile mikate akawapa wanafunzi wake wawagawie watu. Kuna hoja ya muhimu hapa tunataka tuielewe. Kuna sababu ya msingi sana ya kwa nini Yesu anaumega kwanza huo mkate. Kuna sababu ya msingi sana. Kumbuka tunapozungumza habari ya mikate, tunazungumza habari ya kitu ambacho Mungu anakupa kwenye maisha yako. Kwa pale tunaposoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 28 anasema litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Maana yake chombo cha kukandia unga ni kile kibebeo ambacho kinakusaidia kupata mkate wako wa kila siku. Kwa hiyo tunaposema mkate, tunazungumza habari ya kitu ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya kutatua mahitaji yako mbalimbali ulio nayo. Kanisa, Bwana asifiwe. Ukielewa namna hiyo, sasa Yesu alipochukua ile mikate mitano, alimega kila mkate. Na alipomega kila mkate, hakuwagawia yeye, akawapa wanafunzi wake wakawagawia. Tupungiane kwanza kanisa. Kuna wakati ambao unatakiwa ujue kwenye maisha yako, kabla ya kula hata kuwagawia watu mkate, mpelekee Yesu aumege kwanza. Mtanielewa vizuri. Kabla haujawagawia watu mkate, kabla na wewe ujala huo mkate, mpelekee Yesu kwanza aumege mkate. Biblia inatuambia alipomaliza kuumega akawapa. Alipowapa ile mikate wakaanza kugawa, ilibaki vikapu kumi na viwili. Biblia haijasema kama alimega samaki, ila Biblia imesema aliumega mikate. Mwambie jirani yako mikate. Labda ni Biblia yangu tu, naomba mchungaji turudie tena hapo, watumishi wa Mungu. Labda ni Biblia yangu tu, mstari wa 18 akasema nileteeni hapa. Wa 19 akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni akawapa wanafunzi, akaimega ile mikate. Hajasema akamega na wale samaki. Akaimega ile mikate akawapa wanafunzi, akawaambia mwagawie. Ni lazima kanisa tujue Yesu anatakiwa kuwa namba moja katika mkate anaokupa kwenye maisha yako.
Yesu anapaswa kuwa namba moja kabla hujawaza kitu kingine chochote. Haijalishi una njaa kiasi gani, na tukitumia kwa jinsi ya mwili, haijalishi umeandaa mkate wako, una njaa kiasi gani na chai ya mawaziwa umeweka, lakini usianze kuumega kabla Yesu hajamega huo mkate. Tupungiane wapi? Yesu asipomega kwanza, huo mkate hautatosha. Yesu asipomega kwanza, huo mkate hautatosha. Mtanielewa vizuri leo. Watu wengi, mtumishi, tunatoa sadaka kinachobaki baada ya kutumia. Watu wengi sana tunamtolea Mungu baada ya kumaliza matumizi yetu yote. Ndipo tunapokumbuka habari ya kumpa Mungu kilicho chake. Maana yake hujampa Yesu amege kwanza mkate. Huo mkate hautakutosha. Hamjanielewa vizuri. Tupungiane kanisa la Bwana. Nataka tuone tunapokosea, na hapa nitaenda taratibu kabisa. Tunatoa sadaka wengi, inawezekana sio wewe, lakini nasema wengi tunatoa sadaka kinachobaki baada ya kutumia kwa matumizi mengine. Kwa lugha nyingine, hatumpelekee Yesu aumege mkate alafu ndipo atupe ili tuweze kugawa. Usipoupeleka kwa Yesu aumege ule mkate, hautawatosha hao watu 5000 walioko mbele yako. Mimi ninachotaka nikuambie, kuna mkate ambao unauona ni mdogo sana, lakini ni mdogo kwa sababu hata Yesu hajawahi kuumega wa kwanza. Unamegaga kwanza peke yako, unamega kwanza kwa ajili ya ada, unamega kwanza kwa ajili ya mahitaji yako ya familia, lakini unasahau Yesu asipomega wa kwanza, mkate unaweza usitoshe. Amina, najua leo zitakuwa chini. Kanisa, haleluya. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, nani anamegaga mkate wako wa kwanza? Kwa sababu hapa Yesu amemaliza kubariki, alafu akamega kwanza, ndipo akawapa. Nataka niwaambie kwa jina la Yesu, Yesu akimega wa kwanza mkate wako, nataka nikwambie, anakupa hekima hata kwa mkate unaobaki. Hata kama una watu 7000 mbele yako, hata umultiply, kwa sababu tayari ameshaumega mkate. Nataka niwaambie kwa jina la Yesu, lazima Yesu amege wa kwanza, lazima Yesu amege wa kwanza, lazima Yesu amege wa kwanza. Akishamega wa kwanza, kinabarikiwa kilichobaki. Na hata kama una makutano wangapi umewaweka, Yesu atahakikisha wamekula na wameshiba. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako, Yesu wako amege wa kwanza. Shike mkono tena, mwambie Yesu amege wa kwanza. Na ndio maana wakati tumepata Biblia imetuandikia habari ya sadaka ya malimbuko, lakini imetuwekea pia habari ya sadaka ya fungu la kumi. Lakini lazima kwenye maisha yako ujiwekee ukijua, Yesu asipomega wa kwanza, unakosa hekima ya kukusaidia kwenye kilichobaki. Yesu asipomega wa kwanza, kuna hatihati ya hicho kitu kutokutosha makutano ulio nao. Yesu asipomega wa kwanza, maana yake ni kwamba hata wewe utaona mzigo mkubwa, ya kwamba Mungu amekupa mzigo mkubwa kuliko jinsi alivyokubariki. Ninarudia tena jioni ya leo, Mungu hawezi akakupa kazi kubwa kwenye maisha yako alafu akakubariki kidogo. Akikupa kazi kubwa, akikuwekea watu 10000 mbele yako, uwe na uhakika amekubariki ndani yako, una uwezo wa zaidi ya watu 10000. Akikuwekea mahitaji ya watu wa familia yako, watu wa ukoo wako, watu wa yatima na wahitaji mbalimbali wanakutazama wewe, uwe na uhakika kabisa ameweka ndani yako uwezo zaidi hayo majukumu unayoona. Unayaona yamekuzidia, kwa sababu wakati mwingine Yesu amegagi wa kwanza. Tupungiane kanisa la Mungu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, lazima Yesu amege wa kwanza. Mwambie tena, Yesu lazima amege wa kwanza.
na chochote ambacho Yesu amemega wa kwanza, angalia kinachotokea. Walipokula wale watu 1,500 wanaume, vilibaki vikapu 12. Vilibaki vikapu 12. Hivi vikapu 12 vilivyobaki vina maana sana ya sisi kuweza kuvijadili. Kwa nini vilibaki vikapu 12? Kwa nini visibaki vikapu 4? Lakini vikabaki vikapu 12. Na tunapozungumza habari ya kubaki, pale Biblia inataka kutuonyesha nini? Inachotaka kutuambia kibiblia na sawasawa na kusudi la Mungu, huruhusiwi kualisha watu 10,000 na watu wengi wanaokuhitaji wewe, alafu wewe ukabaki una akiba. Sio kusudi la Bwana. Nitarudia. Kusudi la Mungu, hata kama mbele yako kuna makutano wangapi, sio kusudi la Mungu wewe utumie mkate wako wote wale wale watu wamalize bila akiba. Mwambie jirani yako, hilo sio kusudi la Mungu. Kabla sijaenda mbali, labda nielezee vizuri. Kuna watu ambao kila unachokipata, kila unachokipata kina matumizi. Kila kinachoingia kwenye maisha yako kina mahali kinapotumika. Sio kinatumika kwa ajili ya akiba, kinatumika kwa ajili ya kuendeleza kufanya jukumu fulani, lakini haujazungumza habari ya akiba. Labda nizungumze akiba. Akiba ni kitu ambacho kipo, ambacho haukitumii sasa, lakini utakitumia baadaye wakati uzalishaji umeisha. Kwa mfano, kila siku una uwezo wa kupata kwa mfano 100,000 kila siku, au kwa mwezi mmoja unaweza ukapata 1,000,000. Ninatoa mfano tu. Hiyo 1,000,000 ambayo unaipata kila mwezi, jaribu kufikiri hiyo 1,000,000 kati yake unaishi maisha fulani hivi kwa sababu ya hiyo 1,000,000. Ninatoa mfano. Amen, kanisa. Tunaenda pamoja kanisa. Hiyo 1,000,000 unaipata kila mwezi, jaribu kufikiri ikatokea miezi minne hiyo 1,000,000 haipatikani, utaendelea kuishi the same standard of life? Kama kwa 1,000,000 ulikuwa unatumia labda 15,000 kwa siku, kwa mfano ulikuwa unatumia 15,000 kwa siku, ile 1,000,000 kwa miezi mitatu minne mfululizo, ile 1,000,000 haiingii tena. Una uwezo wa kuishi kwa shilingi 15,000 the same standard kwa muda gani? Ukiona baada ya wiki tu unabadilisha style ya maisha, huna akiba. Hapo tusikwepe kanisa, haleluya. Tazame jirani yako, mwambie hapo hakuna kukwepa. Na ndio maana wakati mwingine pia serikali imetuwekea, kuna NSSF, kuna PPF, kuna vitu gani wameviweka, kwa sababu ukipewa mwenyewe uweke akiba uweke. Kwa hiyo inabidi wakate kule kwenye mshahara kwa lazima, hata kama utaki wanakata huko, wanakwambia haya ni mafao yako ya uzeni, haya ni mafao yako ya uzeni. Kwa sababu gani? Ukipewa wewe mwenyewe uweke akiba, hautaweka. Kwa sababu gani? Kila unachokipata kina matumizi yake. Sasa nataka niwaambie, sio kusudi la Mungu address yako haisomi kutembea bila akiba. Narudia kwa jina la Yesu. Address yako, anwani yako haisomi kuishi bila akiba kwenye maisha yako. Hebu tupungiane. Haisomi kuishi bila akiba. Yesu hapa anatuonyesha vilibaki vikapu 12. 12 ni idadi ya makabila 12 ya Israeli. Maana yake pamoja na watu wote kula, lakini kabila la Israeli bado lina akiba yake, bado lina surplus yake.
Lakini pia nachotaka tuone kingine. Ukisoma kitabu cha Mithali mlango wa sita. Mithali mlango wa sita, ule mstari wa sita mpaka kumi na moja. Kitabu cha Mithali, ule mlango wa sita, mstari wa sita mpaka kumi na moja. Mithali mlango wa sita, mstari wa sita mpaka kumi na moja, anasema: ewe mvivu, muendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi? Vivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mistari hii tunaona habari hapa ambayo inatuonyesha aina fulani ya wadudu wanaitwa chungu. Na Biblia inatuambia ewe mvivu muendee chungu. Sasa kuna uvivu wa aina mbili. Kuna uvivu wa kutokufanya kazi na kuna uvivu wa kutokuweka akiba. Kuna uvivu wa kutokufanya kazi ambapo Biblia inatuambia asiyetaka kufanya kazi asile chakula. Watu wengine huwa wanasema asiyefanya kazi na asile. Biblia haisemi hivyo. Watu wanasema asiyefanya kazi na asile, lakini Biblia haisemi hivyo. Hebu tusome huo mstari niwakumbushe tena unavyosema. Haisemi asiyefanya kazi na asile. Wathesalonike, Wathesalonike, tusome ule mstari pale tuone unavyosema. Wathesalonike mlango wa pili, mlango wa tatu, ule mstari wa kumi, anasema: kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki, mwambie jirani yako hataki. Maana yake kwa lugha nyingine, huyu mtu ni mvivu, hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Lakini haisemi asiyefanya kazi na asile, kwa sababu kama ikisema asiyefanya kazi na asile, basi haturuhusiwi kumtembelea mgonjwa hospitali na chakula, kwa sababu aliyeko pale hospitali hafanyi kazi yoyote. Haturuhusiwi kwenda na chakula, maana asiyefanya kazi na asile. Lakini hapa Biblia inasema asiyetaka, uwezo anao, nguvu anayo, namna ya kufanya anaweza kufanya, lakini ni mvivu. Kuna umaskini unaokuja kwa uvivu wa kufanya kazi, na kuna umaskini unaokuja kwa uvivu wa kuweka akiba. Umaskini wa uvivu wa kufanya kazi tunauona kuanzia sasa, lakini umaskini wa kuweka akiba tutauona baadaye, hicho kilichokuwa kinazalisha kikinyamaza. Tutaanza kuona matokeo, tutaanza kuona ule umaskini. Na Biblia hapa inatuambia umaskini wake unamjia kama mwivi. Nini nataka tuongee jioni ya leo hapa? Mungu anachotaka kukuambia, sio kusudi lake utumie kila ulicho nacho bila kuwa na akiba. Sio kusudi la Mungu utumie kila ulicho nacho bila kuweka akiba kwenye maisha yako. Na tunapozungumza swala la akiba, ni jambo ambalo adresi yako inakudai kupita maelezo. Tunakumbuka habari za Yusufu ambazo tumejifunza hapa mara kwa mara. Ni sitarudi huko sana kwa Yusufu kwa sasa. Mungu ametusemesha mno kwa jinsi ambavyo Yusufu alikuwa anaweka moja ya tano miaka saba ya chakula, na ikawasaidia miaka saba ya njaa. Mataifa dunia ikala kwa sababu ya Yusufu, lakini ni kwa sababu aliweka akiba. Anwani yako inakudai kuweka akiba. Hebu muulize jirani yako, hivi unawekaga akiba? Mshike mkono wa pembeni yako tu kwa upendo, hivi unawekaga akiba? Kanisa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya.
angalia ukikosa. Unajua watu wengine tunachofanya, usiweke akiba kinachobaki baada ya kutumia, ila tumia kinachobaki baada ya kutoa sadaka na kuweka akiba. Nitarudia, usiweke akiba kinachobaki baada ya matumizi. Hakuna kinachobaki. Mara nyingi hamna ambacho huwa kinabaki. Ukiweka akiba kinachobaki unaweza usikipate, lakini tumia kinachobaki baada ya kuweka, baada ya kutoa sadaka na kuweka akiba. Hiyo ndio principle ya kuweka akiba. Ukitumia principle ya aina nyingine, utajikuta haubakizagi kitu kwenye maisha yako. Mungu anazungumza na watu hapa ambao wengine wanasikiliza kwa njia ya redio, wengine mko mahali hapa. Mungu amekuwa akikusemesha mara kwa mara habari ya kufungua akaunti ya akiba, huwa umsikilizi. Amekuwa akikusemesha, anakuambia kipindi hiki ambacho nimekuletea neema nyingi namna hii, weka akiba. Kipindi hiki ambacho unaona biashara yako inaenda vizuri, weka akiba. Kipindi hiki cha kucheka, weka akiba. Biblia inasemaje? Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Ukiona mambo yako yanaenda vizuri, weka akiba sana. Kanisa, haleluya. Hicho kipindi hiki cha neema, mwambie jirani yako, kipindi hiki cha neema kwako, weka akiba. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mimi sijapewa lugha ya zaidi ya kukuelezea zaidi ya hapa. Lugha niliyopewa kukuambia, muende chungu, tujifunze kwake. Wakati ambao ni wa kiangazi, yeye anaweka akiba yake. Mvua ikinyesha, anatulia kwenye mashimo, anatumia akiba aliyonayo. Ninataka nikuambie wewe ambaye Bwana amekuwa akikueleza habari ya akiba, lakini wewe umsikilizi. Nyumba nyingi za wapendwa, ukienda unakuta wana mkaa mwingi kuliko mchele. Nyumba nyingi sana za wapendwa. Sasa sio ya kwako. Amina. Kanisa, haleluya. Mgeuke jirani yako mwambie, lakini sio wewe. Pokea. Mungu epushia mbali. Kanisa, haleluya. Mungu epushia mbali. Kuna watu ambao wanaweza wakakaa wiki nzima hawajaruka hapo nje. Wako ndani kwa ndani. Wanakulaje? Ikitokea wiki nzima utoi mguu getini kwako, unaweza ukaishi kwa amani comfortably kule ndani bila shida. Tazame jirani yako usoni, mwambie hili linawezekana hili. Kumbuka ni swali la kujihoji nafsi yako. Mungu anazungumza habari ya akiba, na ndio maana nazungumza na wewe taratibu hapa. Una store ya mkaa kuliko ya mchele? Zitafakarini njia zenu. Nivyo Biblia inavyosema, zitafakarini njia zenu. Una store, una nguo nyingi sana, lakini chakula nyumbani hauna akiba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mazingira mengine ambayo ni aibu sana. Anakuja mgeni na mtu mkubwa kama wewe, ndio mtoto anakimbizana anaenda kutafuta sukari. Ni hatari. Na yuko mgeni pale anakimbia mara moja, mtoto anachomboka hapo speed, unasema huyu mtoto ataenda kuangukia geti lipi? Anavyokimbia, leta na majani eh. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi mnaomuelewa Mungu, mpigieni Yesu makofi. Kuna kitu anakukumbusha hapa. Kuna kitu anakukumbusha. Kuna mnao mtazama Mungu hapa, alikuwa amewapa tabia hiyo, mkawa mnajiwekea akiba. Unajiwekea akiba, unahakikisha kuna vyakula vya akiba, unahakiki una akaunti ya akiba. Ile akaunti ulishaivunja, umeipeleka wapi? Kama ni wewe, Mungu anasema na wewe upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Kanisa, Bwana asifiwe. Sio kusudi la Mungu
utumie kila ulicho nacho leo. Ni kusudi la Bwana uwe na vitu ambavyo miaka kadhaa ijayo unaweza uzao wako ukaja kukukumbuka kwa kile kitu ulicho nacho. Kuna siku ambayo mtumishi wa Bwana alisimama akasema furaha ya vizazi vingi, kwa namna ambayo utakuwa na akiba hata uzao wako uje kupata ile akiba. Nikakutana na mpendwa mfanyabiashara mmoja mahali mkubwa tu, akawa anatupa ushuhuda, anatuambia hapa nilipo natumia hela ya babu yangu, bado sijaanza ya baba, alafu ndio zije kukutoza kwangu, kwa hiyo ninaweza nikaondoka sijamaliza hata zababu, za baba zibaki, kwa hiyo watakuja wajukuu watakuta zababu. Tupungiane kanisa la Bwana. Ndio maana Biblia inasema nyumba na mali ni vitu ambavyo watoto wanapata urithi kutoka kwa baba zao, lakini mke mwema tu ndiye atokaye kwa Bwana. Kitu ninachotaka uone kwa habari ya akiba, huwezi kukwepa. Usipokuwa na akiba, umaskini wako unakuja kama mwivi. Labda niwatafakarishe tena zaidi. Mungu amekupa neema, kuna mahali unafanya kazi, na inawezekana ni mfanya kazi mzuri kabisa na unalipwa mshahara mzuri. Hatuombei kitu kibaya kwenye madhabahu, amen. Hatuombei kitu kibaya kwenye madhabahu, lakini tunatafakari pamoja. Tunajua kwenye ule mkataba ulioandikiwa kuna vigezo ambavyo vinaweza vikakufanya wewe usiendelee kuwa mfanya kazi wa ile ofisi. Na pale unapopata ulemavu au kapata ajali au kapata shida ambayo itakuweka nje ya ofisi kwa muda fulani, maana yake unapoteza sifa ya kuendelea kukaa ndani ya ile ofisi. Hata kama bado una elimu, hata kama bado una ujuzi, lakini unapoteza ile sifa. Nataka nikuambie umejiandaa kiasi gani. Ndivyo Mungu anavyokuuliza. Mimi siwezi kukuuliza hilo swali, Mungu wako unayemtumikia anakuuliza umejiandaaje. Unaweza ukakaa muda mrefu kiasi gani ukasustain kwenye kipindi kigumu kwenye maisha yako? Azimiaye siku ya taabu nguvu zake ni chache. Yule ambaye wanapita mahali pagumu ndio ambapo anaonekana kabisa hawezi. Madhaifu ya wengi yanafunuka wakati ambapo magumu yameingia, na wakati ambapo madhaifu hayatakiwi kufunuka kwenye magumu, bali strength ya mtu inatakiwa ifunuke katikati ya mazingira magumu. Kanisa, haleluya! Haitakiwi matatizo yafunue udhaifu wako, inatakiwa matatizo yafunue uwezo wako. Narudia mara ya pili, haitakiwi changamoto matatizo yafunue udhaifu ulio nao, bali changamoto inatakiwa ifunue exactly who you are. Tunataka tujue wewe ni nani wakati ambapo ni kipindi cha ukame. Tunataka tujue wewe ni nani kipindi ambacho ni kipindi ambacho sio cha kuvuna, ni kipindi cha kupanda. Tunaona maisha yako yako vizuri, you are stable. Mwambie jirani yako matatizo yasifunue udhaifu wako, bali matatizo yafunue uwezo wako. Wangapi wanamuelewa Mungu jioni ya leo? Kanisa, haleluya! Wapendwa, haleluya! Wangapi wataweka akiba sawasawa na neno la Bwana? Mungu akupe neema, uweke akiba vilibaki vikapu 12. Haijalishi una majukumu mangapi, lakini muombe Mungu, lazima vibaki vikapu 12, lazima vibaki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Lakini kingine ambacho nataka ujue, heshima na thamani ya maisha yako haipimwi na kiwango cha mafanikio. Heshima na thamani ya address yako haipimwi na kiwango cha mafanikio ulionayo binafsi. Hakipimwi na uchumi ulionao mzuri, hakipimwi na asset ulizonazo, hakipimwi na viwango ulivyo navyo. Kinapimwa na ni maisha mangapi ya watu ulioyagusa.
Mtarudia. Thamani ya adresi yako, thamani ya anwani yako haipimwi kwa jinsi ambavyo umefanikiwa kwenye maisha. Haipimwi tu kwa sababu ya mali tunazoziona kwa nje. Inapimwa kwa maisha mangapi ya watu uliyoyagusa kwa adresi yako. Wapo watu wangapi ambao wakisema isingalikuwa ni wewe nisingekuwa hapa. Wako watu wangapi ambao wakilala wakiamka, hata kama wana kiburi hawakusalimi wala hawakupigii simu yoyote, lakini wakilala wakiamka always uko kwenye macho yao. Wako wangapi? Wako wangapi ambao wanamuomba Mungu usife mapema? Wako wangapi? Wako wangapi ambao wako kwenye maombi very serious? Baba ninakusi, huyu baba huyu akifa mapema, eh Bwana, niko mahali pagumu, ninaomba umpe miaka mingi. Kwa nini? Your address is touching somebody else's life. Lazima thamani yako haiwezi ikapimwa kwamba unatembelea gari aina gani, kwamba unaishi nyumba ya namna gani. How many people ambao they are rejoicing about your presence? Ni watu wangapi ambao uwepo wako unawapa matumaini? Hey, kaya masi. Watu wangapi ambao wakikutazama, haijalishi wengine wote wanakuona wewe si kitu, ni watu wangapi ambao they value your presence? Wakiwa mahali popote, anapoingia kidato cha tano akigeuka kuomba kwenye madhabahu, Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto ambaye nilishaachwa na wazazi wangu, lakini asante kwa ajili ya mama huyo, amenilipia ada. Bwana, usimsahau. How many are they? Geukie jirani yako, mwambie maisha yako, adresi yako imegusa wangapi? Hebu mpigie Yesu makofi mengi mengi kama mnanielewa. Naomba usitafakari ili jambo pole pole. Usitafakari ili jambo pole pole. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao nyie ambao mnatutazama hapa na mimi ninayehubiri hapa, kuna mtu ambaye maisha yake yamegusa maisha yetu, ndio maana tuko hapa. Mnao nielewa, mgempa Yesu makofi mengi mengi. Nakwambia, usingeweza kusikia hii injili kwenye redio, usingeisikia. Usingesikia hii injili kwenye YouTube, usingeisikia habari ya Evening Glory na Morning Glory. There is somebody somewhere ambaye address yake has touched our lives. Ah. Na ndio maana umepata atmosphere ya kukaa nazungumza na watu jioni ya leo, ambao you have to build some atmosphere for others. Waandae mazingira ya watu yaliyo mazuri, watu waliovunjika moyo, waliokata tamaa, waliona hakuna tena tumaini, lakini adresi yao inawarejeshea tumaini, inawafata katikati ya jangwa, ikiwaambia bado wazazi wako wamekufa, lakini mimi nipo, nimeinuka kama mzazi wako, nitakusaidia, nitakulipia ada, nitakusomesha, sio kwa sababu nipate sifa, ila ni kwa ajili ya touch somebody else's life. Hebu tupungiane kanisa. Muulize tena jirani yako, address yako imegusa wangapi? Ni wangapi ambao, ngoja niwape mfano hapa, nakaa kidogo, niwape mfano. Mtumishi mmoja alioneshwa kwenye maono usiku. Ile haikuwa ndoto, alionyesha maono. Mungu akamchukua akampeleka kwenye makaburi, akamuonyesha makaburi mengi sana, alafu akamwambia, unaona yale makaburi,
Kamambia, yes, yes, Lord. Only two of them, they lived in this earth. But others, they just exist. Mungu alimwambia, ni watu wawili tu pale, wamewahi kuishi duniani. Wengine wote unaowaona kwenye yale makaburi, walikuwepo. Kwa lugha nyingine, they were here with no impact. Hawajaacha mark yoyote. Hawajaacha kitu cha kukumbuka. They exist. Walikuwepo, maana yake walihesabiwa wapo duniani, lakini hakuwahi kuishi. Mungu anahesabuje kwamba umeishi na umekuwepo? When your life start to touch others' life, you are living. Naomba nisogee hapa mchungaji. Maisha yako yanapoanza kugusa na kuleta tumaini lililopotea kwa wengine, unaishi. Maisha yako yakianza kuharibu atmosphere za watu, you are existing. Yani upo duniani. Jamani, sio mimi nimesema, kanisa, haleluya. Mchungaji, naomba unilinde huku mbele. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kazi yao ni kuharibu atmosphere za maisha ya watu, na tunawakemea hao watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeha. Yaani wao wakiingia tu kwenye atmosphere ya mtu, kazi yake ni kuharibu tu atmosphere yake. Akifika kwenye hilo eneo, badala ya kumpa tumaini, hata kale kaada alikokuwa anakapata, anakafunga. Ngoja niwaambie, kuna ambao baba mume alikuwa anawasaidia sana watu, alipooa hawasaidii tena. Wewe ambaye umekuja kuweka mkono, wewe ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unashangaa asaidii tena wale watu, awavushi tena. Kwa sababu gani? Wale watu, ametokea mtu ambaye ameharibu atmosphere. Ukiona unatengeneza good atmosphere, unarudisha tumaini kwa watu waliovunjika moyo, watu ambao wamejikatia tamaa, watu ambao wameona hawana tumaini tena, lakini ukatokea katikati yao ukaleta tumaini. Ngoja nikuambie mpendo, hapo umeanza kuishi, na thamani ya maisha yako itaonekana tu. Wako watu ambao mtaombea muishi miaka mingi sana. Naomba tusimame tuombe. Naomba tusimame. Tunaondoka jioni ya leo tukiwa tuna changamoto. Ni watu wangapi ambao wako mahali wanasema, kama sio wewe wasingekuwa mahali walipo? Ni wangapi? Kama unao hao watu, hebu tupungiane. Mpe Yesu makofi, maana adresi yako imegusa maisha ya mtu mmoja. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo tunaenda kuomba maombi mawili. Lakini na ombi lingine ambalo tutaliomba, ambalo pengine hatujawahi kuliomba in public namna hii, tunataka tukamwombee mchungaji. Wangapi mnanielewa kitu ninachosema? Nataka tukatakapoomba juu ya toba. Kwa sababu kuna watu mmetembea mkiwa mnalalamika sana juu ya majukumu mlionayo. Mmelalamika, ukipigiwa simu ni kweli unatoa, lakini kwa malalamiko. Kwa sababu wakati mwingine wewe ndiye mdogo nyumbani, unashangaa kaka zako wanakaa kimya, wewe ndiye ambaye unabaki unasaidia lile jambo kwenye familia. Nataka nikuambie, ndio maana huko kwenye hiyo familia usiache kufanya nafasi yako. Sasa umejikuta ni mtu wa kulalamika. Malalamiko ni dhambi. Manunguniko ni dhambi mbele za Mungu. Tunataka tukaombe toba hapa. Na kama ndani yako unasikia kuomba toba, umelalamika sana, wanakuachia majukumu peke yako. Hauachii peke yako, ni wewe. You have to provide solution. Na tunataka tukakuombe hiyo mikate, Mungu akaimultiply.
Sogea hapa wewe ambao unasema nataka kuomba toba. Alafu ombi lingine tutaenda kuomba kwa ajili ya mtumishi wa Bwana mchungaji kwenye madhabahu hii. Tumepata huu msukumo kwenye hii madhabahu kumwombea. Kwa hiyo wakati tunaomba utainua mikono yako huku mbele, utamtoa sadaka yako ya dakika 2. Omba kwa ajili yake. Ni wangapi ambao maisha yake yamegusa maisha yako? Ni wangapi ambao unasema maisha yake yamegusa maisha yangu? Hebu mpe Yesu makofi mengi mengi. Inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu, kwa nguvu kabisa, e Bwana Yesu, unayajua maisha yangu. E Bwana, nimelalamika, ninaomba unisamehe kwa kulalamika kwangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba unitakase mawazo, maneno na matendo yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba rehema kwa kulalamika na kunungunika. Ninapokea kazi hii e Bwana, na unisaidie adresi yangu iguse maisha ya watu, iguse maisha ya watu, iguse maisha ya watu na kuyabadilisha kuwa mazuri na kuwafikisha mahali ambapo hawajawahi kuwaza kwamba wangefika. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, embu itia damu ya Yesu na kuomba toba, na kuomba Mungu akusaidie, akuongezee hiyo mikate. Mungu akusaidie hiyo mikate iwatoshe hao watu, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunaiomba damu yako e Bwana, ipite kinena mema katikati yetu watoto wako, na kutusaidia katika neema yako e Bwana. Saidie mama huyu asilalamike tena, baba huyu na kijana huyu, ndiye mdogo kabisa kwao, lakini majukumu amepewa ya mzaliwa wa kwanza. Baba, ingilia kati, damu yako Yesu inene mema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, muongezee nguvu, lakini bariki mikate mitano na samaki wawili. Haondoke mahali hapa akiwa na changamoto ndani yake. Ni maisha ya watu wangapi ambayo ameagusa, atakumbukwa kwa jambo gani? E Bwana, tusaidie, adresi zetu zisiharibu maisha ya watu, bali zitengeneze maisha ya watu, katika jina la Yesu, amen. Inua sasa mikono yako juu, inua yote miwili juu kabisa, sema e Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako uliyemwita katika madhabahu hii. Leo hii Bwana, ninatoa sadaka yangu ya maombi kuomba kwa ajili yake. E Bwana, msukuma uliouachilia kwenye madhabahu ninaungana nao. Ninaiomba damu yako inene mema kwa ajili yake e Bwana, kwa ajili yake e Bwana, maana adresi yake imegusa maisha yangu. Ndio maana niko hapa, ninasikia neno lako. Ndio maana yuko anayesikia kwenye redio, ndio maana yupo anayesikia YouTube. Tunamwombea kama kanisa, kwa damu ya Yesu tunamfunika kinyume na mabaya yote. Kwa damu ya Yesu, maroho ya visasi, maroho ya malipisi, maroho mabaya, maroho ya chuki, tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunamwombea mama mchungaji na watoto na familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninawafunika na watumishi wote wa madhabahu hii, kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono juu, omba kwa mzigo, dakika 2 tu kama sadaka. Rikabo santa rindiri payamo sandereba rikabo yapa yande kasaya mando riba baba sika. Ilifika mahali Paulo kwenye kitabu cha Waefeso akasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho, mkiwaombea watakatifu, mkiwaombea watakatifu kwa sala zote. Ikafika mahali akasema, mniombee na mimi ili niinene ile kweli
imani yote na niweze kushinda vipingamizi vyote. Nisifanye aliyo yangu, bali nifanye aliyo ya Bwana. Tunamfunika mtumishi wako Chungaji aliona Kimaro pamoja na jopo lote la mahali hapa. E Bwana, hatujawahi kuomba maombi ya namna hii, leo tunayaomba waziwazi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Endelea kutoa sadaka yako, endelea kutoa sadaka yako ya maombi. Mfunike na damu yako, funike na damu ya Yesu, mfunike, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. Funika familia, funika uzao wake, uzao wa viuno vyake. Funika e Bwana, funika e Bwana, funika e Bwana, funika e Bwana, funika e Bwana. Elishadai anapotovusha wengine, yeye asibaki, yeye asibaki, yeye asibaki. Ripa ya papapa rikandari ya sata ripa ya pasaka ripa ya ninaona nguvu juu yako, kuna nguvu juu yako. Wakati unaombea kuhani, unapomwombea mtumishi wa Bwana, na wewe unafunguliwa, na wewe unafunguliwa, na mafuta yaliyoko juu yake yanakushukia kwa namna ambayo hujawahi kuona. Endelea kuachilia sadaka rapako, achilia sadaka yako ya maombi ripa ya papa. Unasikia kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rikapa ya ndasi rindereke setaya Yobo sandurubo riba kasota yapa rindirebo sakaya yapa korodorosa riba karandarabosa riba karandarekesa riba ya baba baba. Hawezi kusema kwenye madhabahu, haijalishi anapitia nini. Riba karandarekesa. Kanisa tumeinua mikono kumwombea kuhani wetu rapa yapa kasaka pamoja na jopo lake, wainjilisi maparishi weka, wasee wa kanisa, ripa karandaraso rapa koropopa rikirindiri kirindiri iriki popopo ipa ya masata yawe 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 yawe. Bwana, mafuta yako yasipungue ndani yake, ufunuo wa neno usipungue ndani yake, usipungue ndani yake. Biblia inasema yuko wapi mtumwa mwaminifu awapae, ambaye bwana wake akicha atamkuta akiwapa watu chakula kwa wakati wake. Baba, tunaomba chakula cha wakati, chakula cha wakati, chakula cha wakati. Wapo walio lazima hospitalini ndani na nje ya nchi, wanahitaji adresi yake, wanahitaji adresi yake. Wapo vijana ambao e Bwana wanahitaji kusonga mbele, wanahitaji adresi yake. Baba, tunamfunika, tunamfunika kwa damu ya Yesu. Ribaya, ribaya, ebu inua mikono yako kabisa, ni sadaka yako, unajua ni sadaka yako, ni sadaka yako. Inua mikono yako kumwelekea mama mchungaji pale alipo, inua mikono yako kuelekea pale, sema neno tena kwa ajili yake. Wakati unamwombea kwa mzigo, ninaona Mungu akitembea kwenye maisha yako. Ile mikate mitano na samaki wawili inakuwa multiplied, utalisha watu 1,500 hujawahi kuona. Baba, tunamwombea mama mchungaji, tunamfunika kwa damu ya Yesu, tunaomba neema yako na uwepo wako endelea kuwa juu yake, endelea kumtazamisha makuu, taa yako endelea kuwaka ndani yake, ili mtoto wako na mtumishi wako aendelee kupata chakula kwa damu ya Yesu Kristo. Bariki uchumi wao, bariki uchumi wao, bariki uchumi wao kwa namna ambayo hajawahi kuona. Usao wao umiliki malango ya adui zao kwa damu ya Yesu. Yes Lord, ndio rimanda namas. Ujui tu mzigo wanaobeba hawa watumishi kwa ajili yetu, haujui wanalala masaa mangapi kwa ajili yako. Rima ya masindiripa, hatuna cha kumlipa, tunampa sadaka ya maombi. Hayo atayakosa kwenye maisha yetu. Rimanda ramo sika ya manda yawe, tumeomba tukilia machozi kwenye madhabahu.
mtoto wako huyu ewe Bwana aishi miaka mingi, aishi miaka mingi, haone wana wa wana wa wana wake mpaka kwenye huduma kila mahali, riba ya masaya mata, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Yesu kwa uaminifu. Sante Yesu, mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Hapana, mwongeze ya juu. Hapana, mwongeze, mwongeze ya juu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwongeze tena mtumishi wa Bwana. Mwongeze Mungu makofi, Mungu makofi. Riba ya masikia. Jehova, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wamesimama katika ibada hii, na wote duniani, na wote ambao wameshiriki katika maombi haya. Nami ninainua mikono yangu ya kichungaji, nasimama katika zamu ya Haruni na katika mlango wa Haruni, ewe Bwana, ili kuwabariki watu hawa. Uwabariki Mungu Mwenyezi, ufungue maisha yao yote, damu yako ya thamani ikawanenee mema. Jehova, uwaponye wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko hospitalini na walioko majumbani. Ninasimama katika mlango wa Samueli kuhani, ewe Bwana, katika zamu ya madhabahu yako, ili niubariki mkutano huu jioni ya leo. Watoto wako ambao wameomba na kutoa sadaka ya maombi, ewe Bwana, uwabariki, uonekane katika maisha yao. Damu yako ya thamani ninayo mema ikanene mema. Tunasimama kinyume na maroho ya mauti na laana, kila mauti aliyokuwa anasema katika nyama, katika mifupa na chembe za damu, roho ya mauti iliyokuwa imekamata maisha yao, toeka kwa jina la Yesu. Ninawaombea wagonjwa hawa ambao wengine wako hospitalini na usiku wanaingia kwenye operation. Mungu wa rehema ukawaponye, nguvu ya uzima ikapate kuonekana katika maisha yao. Wabariki wa baba, wa mama, vijana na watoto, onekana katika maisha yao. Ninawazingira kwa damu yako ya thamani. Bwana Mungu wa majeshi, ulibariki kanisa lako, uwainue e Bwana, uyafikishe malengo yale ambayo wamekusudia kwenye maisha yao. Baba, ninaziombea mipango ya na kazi za watoto wako, mipango yao ya muda mfupi na ile ya muda mrefu. Jehova, ukafanye njia, ukawabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Baba, saa imefika watoto wako wanaondoka hapa. Ninawaombea, ninakusihi uishike mikono ya watoto wako, waongoze katika safari yao katika vyombo vya moto, uso wako uende pamoja nao. Naomba uwalinde, na nyumbani kwao kukawe na amani. Natuma majeshi ya malaika na magari ya moto, hata zile nyumba ambazo watoto wako wametoka kukiwa na mafarakano, mapepo ya mafarakano katika nyumba zao. Toka pepo la mafarakano, toka roho la magonjwa na hasara, toka magonjwa na mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye lango hili, toka kwenye mji huu, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ninazibariki nyumba zao, nabariki mapito yao na malazi yao na makazi yao. Amani yako ipita akili za wanadamu ikapate kuwahifadhi hai. Jehova, nakusihi uzikubali dhabihu na sadaka sasa wanazokutolea, uzitume zikaifanye kazi yako, na hivyo uibariki kazi ya mikono ya watoto wako. Wabariki waingapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele, amen. Hebu inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu akupe nguvu ya kuongezeka katika mambo yote, na chochote utakachokigusa kwa mikono yako kikaongezeke. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen kwa makofi mengi kabisa. Haleluya. Amen. Naomba uketi, naomba uketi, na ninyi mrudi pale mlipokuwa mmekaa. Wakati huu sasa praise team wakiimba, nitaomba uchukue dhabihu na sadaka yako nzuri, na Mungu awabariki sana. Nimepokea kwa moyo wa shukrani maombi yale ambayo ameomba injinia. Mungu akubariki kwa ujumbe wa neno la Bwana. Wakati huu sasa naomba uchukue sadaka nzuri, sadaka maalum kabisa ya mguso wa moyo wako, unapomwambia Mungu, nipe hata neema ya kuweka akiba kwenye maisha yangu. Wakati unapotoa sadaka, ni wakati pia utakuwa ukiondoka kwenda nyumbani. Tunafika mwisho wa ibada ya usiku huu na jioni ya leo. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, vyombo vya kutolea sadaka viko dhahiri, na wakati pia utakuwa ukiondoka. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Tunakutakia baraka za Bwana, na uwe na usiku wa baraka. Praise team, karibuni tunapoimba. Na naomba kukumbusha Alhamisi ya tarehe 29 ndio siku ambayo tunahitimisha mafundisho yetu na maombi haya siku 40, siku ya kutolewa kwa chakula cha Bwana. Alhamisi ibada itaanza saa 12,
tunategemea kuwa na zaidi ya wachungaji 10. Tutakuwa na maombi maalum na sakramenti ya meza ya Bwana. Naomba ujiandae na kuwakaribisha wengine. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema na wenye baraka katika maisha yako. Amen. Bwana na sikia kwamba umebariki wengi, nami na kuomba sasa nibariki nao.